إلهي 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 وخلاقي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله خير الخلق أجمعين. كونوا عباد الله إخوانا، واعتصموا بحبل الله جميعًا ولا تفرقوا. ndugu katika imani tukiwa katika silsila ya vipindi vyetu vya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye عنوان ambayo ni maarufu tunaoendelea nayo kwenye mwaka huu, miale ya nuru njema. Leo kwenye miale ya nuru njema ni kikao chetu cha nane katika silsila, tukiwa kwenye akhlaquka fi Ramadhan, tabia yako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukisema tabia yako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, itakiwa iweje? Ili ujue watakiwa uwe vipi kitabia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwanza ni wa kuijua tabia nini, akhlaq ni nini, ili ujue unalolifanya na litakiwa lokufanywa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mafhumu al-akhlaq, umafuhumi wa akhlaq, mafhumu thariyun yahmilu al-adida min al-madlulat, ni umafuhumi ulotajiri sana, unaobeba mengi yenye kutolewa dalili, au kwa maana inabeba madlulati mengi hili tamko la al-akhlaq. Awalan, jua kuwa al-akhlaqu ni jamu khuluqin, ni wingi wa khuluq. Yutlaqu wa yuradu bihi iddata ma'an, hutafsiriwa na kukusudiwa maana mengi sana. Al-akhlaqu inakuja al-adatu, at-tabu, as-sajiyatu, ad-dinu, wa bimaana al-muruati, kwa maana mengi hayo. Ada, tabia, as-sajiyatu pia kwa maana ya tabia, inakuja kwa maana ya dini na kwa maana ya murua. Tayeb. وقد عرف الإمام الغزالي الخلق في إحيائه. الإمام الغزالي كي تنبوليشا هي أخلاق كني كتاب جاك إحياء علوم الدين بأنه عبارة عن هيئة في النفس راسخة عنها نيبارا ينمنا أمباو إكو كتك نفسي إلو ثبوتو كني نفسي تصدر الأفعال بسهولة ويسر، ambao hupatikana vitendo kwa usahali na wepesi. من غير حاجة إلى فكر وروية، bila ya haja ya kufikiri ama kutazama. Haya mezungumzwa na al-Imam al-Ghazali katika Ihya Ulum al-Din juzu ya 3 safha 465. طيب، pia wakatambulisha baadhi ya ulama, arafa baadhi ya ulama ilmu al-akhlaq, ilmu hasa ya akhlaq, yani ilmu ya kusoma akhlaq inasimama msimamo gani. Kwa uchambuzi wa wanavyoni wakasema, annahu ilmun, ni ilmu, yubahathu fihi anil khairi wa shari, hutefutwa kwenye ilmu hiyo khairi na shari, wal hasani wal qabihi, na uzuri na uovu. Wa anna al-insana an tariqi hadha al-ilmi, na kwamba mwanadamu kwa barabara ya elimu hii, yastati'u an yumayiza baina kulli minha,
minha ataweza kupambanua kati ya kila moja wapo khairi na shari, fayasiru fi tariqi alkhairi walfadila, au ataenda katika barabara ya khairi na ubora, wayabtaidu an tariqi alshari waradhila, na ajiepushe na barabara za shari na barabara za uchafu. Ni uchambuzi wa baadhi ya wanavyoni kuhusu ilmu al-akhlaq. طيب. وهناك التعريف للكاتب الفرنسي باسكال. بنا تعريف يا أخلاقي ومهندشي وكي فرنسا هو باسكال نا علماء ويتو سما. وهو التعريف أوسع بكثير من دائرة علم الأخلاق. ني تعريف إلو بانا زايدي kwa mengi katika mzunguko wa ilmu ya tabia ama ilmu ya akhlaq. Kasemaje? Liannahu yatanawalu saira al-ulum allati, kwa sababu ilmu akhlaq inakusanya elimu nyinginezo ambazo tadkhulu fi dairati al-insan, ambao huingia katika mzunguko wa mwanadamu. Faqala, kasema hivi huu mwandishi wa Kifaransa, إنه علم إليم يا أخلاق نيليم يبحث في الأعمال التي هتفوت وكتك في تندوان بابو تصدر عن الإنسان إذا باتكانك من أدام ويصدر حكمه على هذه الأعمال الإنسانية نكتلو حكمه يكجو في تندوه في من أدام ويرسم طريق السعادة للإنسان نهجوره ndia ya saada ya furaha kwa mwanadamu, wa yurshiduhu ila asbabiha, na kumuongoza yeye kwenye sababu zake. Haya ni maneno ya mwandishi wa Kifaransa kuhusu akhlaq inayotakiwa uwe nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, akhlaq kafi Ramadhan. Tayyib. Wa maqsadu al-ulama min dhalika al-ilm, kusudio ya wanavyoni kwa elimu hiyo, أنه يهدي الإنسان نكو علم يا أخلاق هم وغزا من أدام إلى ما يجب عليه عمله ومنبو أمبو نواجب كو يتند وما يجب عليه تركه نأمبو نواجب كو يأتش أي الأشياء التي كو معنى نفتو أمبو ينبغي أن يفعلها إن باسا أنتكو فيفانيا والأمور التي نمبو أمبايو ينبغي أن يبتعد عنها ينبسا كجيبوشا نايو. لماذا؟ كي يسلم من عذاب ربهم إلي أسلميك نعذاب يا مولاوك مليسي. طيب. أسمى حاجي خليفة في مادة أخلاق عن ابن صدر الدين شرواني أسمى هو علم بالفضائل, ni elimu ya mambo bora, wa kaifia tiktinaiha, na namna ya kuyashika hayo mambo bora, tabia hiyo. Litatahalla nafsu biha, ili nafsi ipambike nayo. Wa biradha ili, na kwa mambo machafu. Wa kaifia titawakiha, na namna kujikinga nayo mambo machafu. Litatahalla anha, ili aepukane nayo, awe mbali na mambo machafu. ndiyo akhlaq. Wa mal ghayatu fi dhalika, lengo ni lipi kwa wanavyoni kuzungumza hivyo? Wal ghayatu allati yatawakhaha ilmu al akhlaq min kulli dhalik, na lengo ambalo hukusudiwa ilmu ya akhlaq ya tabia kwa yote hayo, hiya tahqiqu saadati nafsiya, ni kuhakikisha furaha ya nafsi, والأمن النفسي في حياة الآجلة والعاجلة, نامني النفسي كتك مايشة دنياني نكتك مايشة آخرة. أخلاق نجنب برسانة. يقول الحكماء عن الأخلاق ذني حكيمة وسمك حسيانا أخلاق, وسمى ليست الأمراض بالأجساد فقط, سكوى مغنجوى ni ya mwili pekee, si kwa magonjwa yanayosibu watu
husibu miili peke yake, haa, inama yuswabu nasu fi akhlaqihim, pia watu husibiwa katika tabia zao. Aidhan hivo hivo, sikia maneno hayo hukama. Idha raaita fasida alkhuluqi, umuonapo mwenye tabia chafu, fad'u lahu an yushfa, muombe apewe shafa, muombe apewe pozo. Wahmad rabbaka, na wewe muhimidi shukuru mula wako, au afaka mimma btulia bihi ghairuka, au kukuafu wewe kwa yale aloaonja wengine asiyokuwa wewe. Ndugu zangu katika imani, akhlaquka fi ramadhan, tabia yako sasa katika Ramadhan. Ulama wetu wasema, thalathatun tuqawil umama, mambo matatu huwapa nguvu umma. Umma hupata nguvu kwa mambo matatu: al-ilmu nafi'u, ilmu yenye manufaa, wal-aqidatu salihah, na akida mzuri, wal-akhlaqu al-qawima, na tabia njema za msingi. Ilmu yenye manufaa huupa nguvu umma, akida nzuri si akida mbovu humpa nguvu umma, wal-akhlaqu al-qawima, na tabia njema huwapa umma nguvu. Tayib, wayakulna, wanasema wakikusudiwa al-hukamau, al-akhlaqu mithlu shajaratin, tabian kama mfano wa mti, tatara'ra wa tanmu kullama saqaitaha bima'i al-wafa'i wal-mahabbati, tatara'ra hukua, wa tanmu bima'na moja, kullama saqaitaha, kila unapoumiminia unapounosea ule mti, bima ilwafai walmahabati, kwa maji ya utekelezaji na maji ya mapenzi. Ndiyo akhlaqi zilivyo. Kwa hivyo, tazama akhlaquka fi Ramadhan. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu asema, husnul khuluqi fi thalathi khisali, tabia njema iko kwenye sifa tatu. Mambo matatu ndiyo kupatikana husnul khuluqi. Husnu al-khuluqi fi thalathi khisal, kwa mujibu wa neno la Ali ibn Abi Talib. La kwanza, ijtinabu al-maharimi, kujiepusha na mambo ya haramu. Yatakiwa iwe tabia yako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa talabu al-halali, na kutaka cha halali iwe ndio akhlaqu fi Ramadhani. Watawsi'atu ala al-iyali, na kuwa kundua familia watoto. Watoto kuwapa ukundufu kwa malezi na kwa mengineo katika mambo yenye kufurahisha katika safari ya maisha ya ulezi. Hayo ni mambo matatu ambayo hupatikana katika khuluq, husnul khuluqi fi thalathi hisali. Tayib, na al-Hasan ibn Ali na yasema hivi, husnul khuluqi, tabia nzuri, tabia njema, ni haya mambo matatu: alkaramu, ukarimu, yafayo tabia yako kila wakati, lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani iwe ni akhlaqu fi Ramadhan. Alkaramu, walbadhlatu, na kutoa. Kama unao tabia ya kutoa na wako watu wao, basi jua katika mwezi mtukufu wa Ramadhani iwe ziada, iwe ni akhlaqu fi Ramadhan. Wal ihtimalu, ihtimali, kubeba, kubeba mambo, na hii ihtimal iwe katika tabia yako, kwa sababu kuna mambo mengi ambao yafaa mtu ayabebe kwa uvumilivu na subira. Tayib, sahabiyun jalil, tilmidhu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu asemaje, ma min shay'in ahaqqu bituli sijnin min lisan, hakuna chochote ambacho ni haki zaidi kuwa jela kwa kipindi urefu, kipindi kirefu, kwamba kifungwe kwa kipindi kirefu kapiga kinaya cha jela, min lisanin, kuliko ulimi. Kwa hivyo, ikiwa tabia yako kufunga ulimi,
basi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani iwe ni akhlaquka aidan, ufunge huu ulimi ili usikuharibie mambo. Weka kama nadhiri yako, inni nadhartu lirrahmani sawma, mimi nimeweka nadhiri kwa Rahmani ya kufunga, japokuwa ni aya ilokusudialo kusudiwa. Nimeinuku hii aya kwa kustadili nayo, ili wewe ukisema nadhartu lirrahmani sawma ni kunyamazia maovu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata kusema falan ukallima lyawma insia, sitozungumza na mtu yoyote, kusudia hutozungumza na mtu yoyote ambao ni machafu ya kuharibu tabia itakiwao kuwa nao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ifanye hii ni akhlaquka fi Ramadhani. Hilo ni neno la Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Mu'adh ibn Jabal naye asema radhiyallahu anhu, inna al-muslimina idha iltaqaya, hakika waislamu wapambanapo wakutanapo, fadhahika kullu wahidin minhuma fi wajhi sahibihi, akacheka kila mmoja kati ya wao wawili kwenye uso wa rafiki yake. Mukapambana, kila mmoja akawa anatabasamu, kutabasamu kwa wenzake, kucheka na mwenzake. Thumma akhadha biyadihi, kisha akaushika mkono wake. Tahattat dhunubuhuma, huporomoka madhambi yao. Katahati waraki shajari, kama namna anavyoporomoka majani ya mti. Lengo langu na lengo lako ni makosa tulionayo aporomoke, hususa kwenye mwezi tulionao, mwezi wa kuporomosha makosa kwa misamaha mingi toka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa angalia, ni akhlaki tu hiyo, ni tabia tu. Umekutana na mwenzako, uso wako na tabasamu, unacheka naye, na ulokutana naye anacheka na wewe, mkashikana mikono, hamutoachana, isipokuwa dhambi huwa zikiporomoka kama namna anavyoporomoka majani ya mti. Lengo lako hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mbali ya malengo yako kwenye miezi yote, sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, watakaje na takaje, nataka tusamehewe dhambi zetu. Ifanye tabia yako kuwa njema, au haya iwe ni akhlaqu fi Ramadhan, ni tabia yako katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala asema, makarimul akhlaqi wa khisalul khairi sababun lis-salamati min masari'is su', tabia njema na sifa za khairi, mambo ya khairi, ni sababu ya salama na misongamano ya maovu. Maswari usui ni misongamano ya mambo maovu. Kwa hivyo tabia yako njema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na sifa zako za kupenda mambo ya khairi ni sababu ya kupata salama za poromoko za mambo ya makosa. Kwa hivyo tazama akhlaqu fi Ramadhani, tabia zako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu katika imani, Ummul Mu'minin Aisha bintu Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, sikiza maneno anayosema, makarimul akhlaqi asharatun, tabia njema mambo kumi. Na tunayataja hapo kwa kuwanukuu wema hawa, tukiwa katika neno la mama wa waumini Aisha radhiyallahu anha, ili ziwe tabia zetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Asema tabia njema ni mambo kumi, makarimul akhlaqi asharatun, tabia njema kwa mambo kumi. Na yote haya nazungumza na wanavyoni, kila mmoja kuzungumza kuhusu tabia njema, elimu ya tabia njema, ulama wetu wanasema pia pana upungufu kwa yote walionena. Tabia njema ina upanufu zaidi wa mengi lililotajwa, kuna mengi yanayolenga tabia njema. Ziwe ni tabia zako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, moja kwenye mambo kumi, kwa mujibu wa neno la mama yetu Aisha radhiyallahu anha, sidqul hadith, ukweli wa maneno. Iwe ni tabia yako kunena kweli, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
kinyume chake ni hatari ya kuharibu ibada yako. Mbili, wasidqul ba'si fi ta'atillah, na ukweli nzito katika toa ya Mungu. Kama siku zote hutui, basi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa na uzito zaidi katika utuifu. Mbili. Tatu, wa i'ta'u sa'ili, na kumpa mwenye kuomba. Wallahi ni katika akhlaki njema. Wa mukafa'atu sani'i, na kunlipa mwenye kufanya kazi. Ulalo kufanya kazi mlipe kulingamana na mulivyowafikiana. Wasilatu rahimi, na kuunganisha kizazi. Mimakarimil akhlaq, na iwe ni tabia yako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa adaul amanati, na kutekeleza amana. Kuwa muaminifu kwa amana za watu, bali kuwa muaminifu zaidi kwa amana ya Mungu alokuachia wewe utekelezaji wa sharia yake. Wa tadhammumu lisahibi, na kumhurumia sahiba. Rafiki, uwe na utaratibu na huruma naye. Wa qaryu dhaifi, na ukarimu wa kumkarimu mgeni. Wa ra'suhunna alhaya, una kitwa cha yote haya ni kuwa na haya. Wa tarahumu liljari, na kuwa mpole na kumhurumia jirani. Mambo kumi haya ameyataja Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anhu: sidqul hadith, والصدق البأس في طاعة الله، وإعطاء السائل، ومكافأة الصنيع، وصلة الرحم، وأداء الأمانة، والتذمم للصاحب، وقري الضيف، ورأسهن الحياء، والترحم للجار. من بكومي هايا يا وين كتك التبيا ياكو كتك ميزم تكوف ورمضاني مبالك وان تبيا ياكو كتك ميزمين جيني kuwa zaidi ya hayo, kwa sababu mwezi wa kufaa kuzidisha mengi ili uzidishiwe ujira mwingi. Wakad hatha nabiyu sallam ala husni al-khulq, na mtume sallam amehimiza juu ya tabia njema. Watamassuki bihi, na kushikamana na tabia njema. Wajamaa baina taqwa wa husni al-khulq, akakusanya kati ya ucha Mungu na husni al-khulq, ambalo hilo la ucha Mungu ni lengo litakiwalo la kufunga kwangu na kufunga kwako. La'allakum tattaqun. Sasa jamaa ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam baina at-taqwa wa husnil khuluq. Qala alayhi as-salatu was-salam. Asema mtume sallallahu alayhi wa sallam: aktharu ma yudkhilu an-nasa al-janna. Mengi zaidi yanaumuingiza mtu peponi, taqwallahi wa husnul khuluq. Katika mengi zaidi yanaumuingiza mtu peponi ni ucha Mungu na tabia njema. Sasa angalia hilo la tabia njema, pengine lapuzika kwa kupuzwa na wengi. Mtu pengine akawa anao madai ya kuwa na mcha Mungu, lakini tabia ikawa sio, hana tabia njema. Lakini angalia alivyokusanya mtume, wingi katika yale yanayomtia mtu peponi ni ucha Mungu na tabia njema. Kwa hivyo icheki tabia yako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuitaka tabia yako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tabia yangu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuifuata ramani hii tulionayo. Tayyib. Al-atharu al-azim. Hii ni hadithun rawahu Tirmidhi. Al-atharu al-azim والثواب الجزيل لهذه المنقبة المحمودة والحصلة الطيبة. أثري كبوة سانا نثواب نيجي كواسفة هزي نزوري نتبيا هم زوري يمتك ونبامبو لأخلاق ويوتها ليتفسرنا ونفيوني وانكتك جملة يخل أخلاق جيمة زفازك ونزو أنتو kila wakati, lakini sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ni madrasa ya kufunza watu tabia. Tayyib. Inna ar-rajula la yudriku bi husni khuluqihi. Tumesema hakika mtu atadiriki, atapata kwa tabia yake njema,
daraja tasaimil qaimi, daraja mwenye kufunga mwenye kusimama visimamo vya usiku. Nawe ufundie jamani, wewe uko katika saumu mwezi mtukufu Ramadhani, ukawa na tabia yako ntabia ulioipamba na waendelea kuisoma na kuitwabiki katika madarasa tulionayo ya huu mwezi tulionao. Basi angalia waambiwa, kwenda ukafikia daraja ya mwenye kufunga na mwenye kusimama visimamo vya usiku. Hiyo tabia njema tu, hai ukiipamba zaidi katika mwezi tulionao. Na kwenye mwezi tulionao hivyo visimamo vatakikana, na visimamo vya mwezi mtukufu wa Ramadhani si sawa na visimamo vya mwezi mwingine usio kwa mtukufu wa Ramadhani, na mengineo mengi au kitaka sema yote uweza kuyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jua yana viwango kushinda hayo hayo unayoyafanya kwenye miezi mingine. Inna rajula la yudiriku bi husni khuluqihi darajata as-sa'imi al-qa'imin, hadithun rawahu Ahmadun fi musnadihi. Walihadha qala al-Imam Ahmad rahimahullah, kwa sababu hii Imam Ahmad Mungu amrehemu asema, husnul khuluqi an tahtamila ma yakunu minan nas, tabia njema ni wewe kuhimili yale yatakokuwa kwa watu. Watu mambo yao yataka mtu awe mvumilivu wa kuweza kuhimili kwa kuwa na subira. Bila ya subira huwezi kuhimili mambo. Na hata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani lazima uipe tabia kuhimili, kwa sababu wako wazito pia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao pengine lengo ni kukutoa kwenye dira, utoke kwenye akhlaki hizi zitakiwazo uwe nazo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio Imam Ahmad akasema, husnul khuluqi an tahtamila ma yakunu minan nas. Ameyasema kwenye Jami'ul Ulum wal Hikam volume ya kwanza safa 457. Ikiwa hali tunaoitafuta ni akhlaqu fi Ramadhan, inna shahra ramadhana, hakika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, yumkinuna an nuhawilahu, tuwaweza sisi kugeuza huu mwezi, ila barnamiji taqwimin suluqiyin wa nafsiyin wa akhlaqiyin mutakamil. Tunaweza kugeuza kupeleka kwenye barnamiji ya kuzipansingi tabia na nafsi na akhlaq kwa ukamilifu, kwa kukamilisha. Wa yakfi, pia natosha, anudhifa fi qaimati amali albirri, kuzidisha katika nsururu wa mambo mema, allati sanataqarrabu ila Allahi fi Ramadhana, ambao tunajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, zidisha husna alkhuluqi, tabia njema, kwa sababu ni mwezi wa kukupa wewe tabia ya subira na uvumilivu, na kuwa na upungufu mkubwa sana wa maneno ambayo huwi nao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao pengine siku ambazo si Ramadhani kama shiriki katika kuzungumza kwako, lakini ukaja ukapunguza yote tabia hiyo. Wanaofunzwa wenye kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tayib, fahusnul khuluqi min azka wa a'la a'malil birr, tabia njema ni katika khuluqi tahara na amali njema sana za wema. Bal huwa albirru nafsuhu, bali ni wema wenyewe. Khuluqun zuri ni wema wenyewe. Faqad jaa rajulun yasalu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam anil birr, alikuja mwanamume mmoja amuuliza mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu wema. Faqala lahu albirru husnul khuluqi, akamwambia wema ni tabia njema. Hadithun akhrajahu muslimun fi sahihi. Walihadha, kwa sababu hii, faqad jamaa Allahu linnabi sallallahu alayhi wasallam bainahuma, Mwenyezi Mungu amemkusanyia mtume baina awema na husnul khuluqi. Faqad kana atqal khalqi, mtume hakika alikuwa ni mcha Mungu wa viumbe, kama alivyosema mwenyewe kwenye hadithi ambayo ameitoa Muslim katika sahihi yake,
inni la akhshakum lillah, hakika mimi ni mwenye kumwogopa zaidi Mungu kuwashinda nyinyi, wa ataqakum la, na ni mcha Mungu wenu zaidi wa kumcha Mungu. Nini takwa ikiwa ndio lengo la saumu? Na leo twafungamanisha na tabia yako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fattaqwa hiya salahun ma baina al-abdi wa baina rabbihi. Ucha Mungu ni salah, ni uchengefu, ni uzuri unaochengeza baina ya mja na Mola wake mlezi. Ndio ucha Mungu. Wal birru wa husnul khuluqi, na wema na tabia njema, huwa salahu ma bainahum wa baina an-nas, ni kuchengeza baina yako na baina ya watu. Sikia ulama wetu, fa idha aslaha al-abdu ma bainahu wa baina rabbihi kana taqiyan, akichengeza mja yaliyo baina yake na Mola wake mlezi, akichengeza basi huyo huwa mcha Mungu. Wa idha aslaha ma bainahu, akichengeza ambao ni baina yake, wa baina nasi na baina ya watu, kana barran, huwa ni mwema. Sasa kuna kuchengeza baina yake na Mungu wake, huo ni ucha Mungu. Kuna kuchengeza baina yako na mwenzako, huo ni wema umeufanya. Wasiyamu, sasa na hili la saumu, yad'u ila al-amri, yaita na kulingania kwenye mambo mawili: kuchengeza baina yako na Mola wako, na kuchengeza baina yako na watu wa Mungu wako. Mshairi asema, man aasha sifra min al-akhlaqi wal-adabi, yahya faqiran walau yamshi ala al-dhahabi, ma qimatu al-mar'i illa tuibu jauharihi, la ma hawahu min al-amwali wal-hasabi. Neno hili la mshairi linasema, man aasha sifran min al-akhlaqi wal-adabi, yoyote mwenye kuishi akawa kwa tabia ni sifr, zero, na adabu zero, hana tabia, hana adabu, yahya faqiran, mtu huyo huhuika akiwa fakiri, mtupu, hana kitu, walau yamshi ala dhahabi, angajiona atembea juu ya dhahabu. Sikia maneno aonyesha kiwango cha akhlaq na kiwango cha tabia. Ma qimatul mar'i illa tibu jauharihi, hakikuwa kima cha mtu, daraja ya mtu, isipokuwa uzuri wa jauhari yake. Jauhari ni nini? Aljauharu huwa thabitu fil ashiyai almutaghayyira, ni chenye kuthubutu katika vitu vyenye kubadilika. Vitu badilika badilika, lakini kikao kimoja kimethubutu hakibadiliki. Hiyo ndio jauhari ya mtu. Sasa hapa kasema, ma qimatul mar'i illa tibu jauhari, hakikuwa kima cha mtu isipokuwa uzuri wa jauhari yake. La ma hawahu min al-amwali wal hasabi, si anachokikusanya kutokana na mali na sharaf, hapana, tabia ndicho kitu cha thamani. Sikiliza akasema tena, innamal akhlaqu ruhun li jamalin la yaruhu, adabul insani itrun fil wara dawman yafuhu, kullu man yazhu bi husnin duna akhlaqin qabihu, innaman yahya khaluqan dhaka ya sahil malihu. Asemaje maneno haya mshairi? Iwe akhlaquka fi ramadhan, tifuta tabia yako katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, hakika si jambo lingine. Akhlaqi ni roho, tabia ni roho, lijamali la ya roho, kwa uzuri usioondoka. Adabu ya mwanadamu ni manukato, kwa watu siku zote hutoa harufu mzuri. Kila mwenye kunawirika kwa uzuri, bila ya tabia njema, mtu huyo ni muovu, ni mchafu. Hakika anayehuika ni mwenye nno tabia mzuri, hilo ndilo ambalo ni bora kwa watu. Ewe sahibu wangu, wayakul. Na anasema pia mshairi, khaffif 'anil nasi ma yalqawna min alamin, fa in ajazta fa akhrij tayyibal kalimi, wansuj min al-fa'li thawban litufrihahum, wa kun
kunu wakun kunuzan lahum wakun kunuzan lahu wakun kanuri lahum fi ahlaki dhulami la yus'idu an-nasa fi qawlin wa fi amalin illa mru'un tayyibul akhlaqi wa shiyamin. Asemaje huyo? Asema khaffif 'anil nas, khafifisha yaliyoko kwa watu na yenye kukhafifisha yaliyoko kwa watu kwa tabia yako. Sikiliza vizuri sana. Mayalqauna min alami matungu wanayopata watu, basi wewe yakhafifishe. Fa in ajazta, ukishindwa kukhafifisha, fa akhrij tayyibal kalimi, toa maneno mazuri. Al kalimatu tayyibatun sadaqa. Waqulu qawlan sadida, waqulu linnasi husna, kalimatun tayyiba ka shajaratin tayyiba. Yote ni mifano tumepewa katika Qur'ani tukufu. Khafifisha kwa watu matungu wanayopata, ukishindwa basi toa maneno mazuri kwenye mdomo wako, iwe ni akhlaqu kafi Ramadhan. Wansuj min alfa'li thawban litufrihahu, shona kwa fani nzuri nguo ya kuwafurahisha wao. Wakun kanuri lahum, wewe kuwa kama nuru kwao. Fi ahlaki dhulami, katika giza zito sana. La yusaidu nnasa fi qawlin wa fi amalin, haliwapi furaha wala haliwatukuzi watu katika maneno na katika matendo. Watu hunena mengi na watu hutenda mengi. Illa mru'un tayyibul akhlaqi wa shiyami, isipokuwa linalompa saada mtu si kwa maneno na vitendo, ni mtu mwenye akhlaki mzuri na ni mtu mwenye tabia mzuri. Kwa haya iwe ni tabia zako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye yote yaliyoelezwa na aya nyingi katika Qur'ani tukufu. Ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinazozungumza kuhusu tabia, bali kumsoma yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hizi akhlaq, kusoma as-salafiyatu salihah, wema wetu wale waliotutangulia kwenye tabia zao, si katika miezi mitukufu ya kana mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa ni ziada. Twatukua mafunzo kupitia kwa walimu hao, walochukua mafunzo kupitia kwa mwalimu wao ambaye ni mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwenye kikao chetu hiki cha nane, katika miale ya nuru njema, akhlaquka fi Ramadhan, tabia yako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili usipitwe nisipitwe, ima siku 29 ama siku 30, atakazitumike kikweli kweli, na tuzisome zile tabia na tuvae ndio nguo kwenye tabia zetu, ili saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani itoke ikiwa imefaulu, kufaulu kikweli kweli kupitia kwa yote tuliofunzwa na mwalimu wa tabia alosifiwa na Qur'ani tukufu, wa innaka la'ala khuluqin 'azim, hakika yako wewe una tabia kubwa sana. Na twasoma kwamba kupitia kwa akhlaqul mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, ili wavutia wengi kuja kushikamana na Uislamu. Je, ni wa kujipamba na akhlaqi kwenye mwezi tulionao, iwe tabia zetu ya kuweza kuwavutia wengine kwenye mwezi huu wa tabia, tabia ambazo huwavutia hata wasiokuwa sisi wakaneemeka kwa neema za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama wanavoneemeka walolazimika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Khaffif 'anil nasi ma yalqawna min alamin, fa in ajazta fa akhrij tayyibal kalimi, wansuj min alfa'li thawban litufrihahum, wa kun kanurin lahum fi ahlaki dhulami, la yus'idu an-nasa fi qawlin wa fi 'amalin illa mru'un tayyibul akhlaqi wa shiyami. Allahumma ihdina li ahsani al-akhlaqi wal a'mal,
لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنها سيئها إلا أنت. آمين يا رب العالمين، يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.